Nataka niseme namna hii tukimalizia. Wacheni kuota ndoto hapa, hapa, mtaa huu Kibokoni, huu, huu, hapa, tuko. Tuko na mtoto wa miaka miwili, positive. Mtoto wa miaka 11, positive. Mtoto wa miaka 12, positive. Wewe bado una audacity ya to find time kuingia katika mtandao wa social media kusema tuwaonewa, kusema haki yetu. My friend, ukifanya mambo haya unaambiwa ufanye siku 14, siku 21, siku 30, mazungumzo yatabadilika. Uzembe huo utoa wapi? Try and understand, it will only take you 14 to 21 to 30 days to change the graph. Vipi? Fanya tu. Vaa mask. Sanitize. Osha mkono. Wacha kukaa maskani. Twajua. Mafungua mwadhini pamoja. Twajua. Forget about it. Wafikiri kama sisi tuna family. We are families. Twazipenda. Just like you love your family. Lakini tunajichunga kwa sasa. Kila mtu afungua maadhini kivyake. Na lau kama tuko nyumbani, tuwakaa na watu ambao hawatoki ndani ya nyumba. Kwa sababu usijiona una nguvu sana. Corona iko namna hii. Kuna watu wako na symptomatic, na wengine ni asymptomatic. Huwezi kuiona. Strong. Na akikohoa, akikuzungumzia, chini ya mita moja amekuachia corona. Wewe na ubabe wako, utoke, umfate mamako nyumbani antulia. Na saumu, yomba Mwenyezi Mungu wake, umpelekee corona. Ankufanya dhambi gani mamako wewe? Ama nyanyako, ama babako, ankufanya dhambi gani? Pako jidai jabari, ama bepari kabisa, utaki kuelewa mbele wala nyuma. Wajifanya kifua kikubwa sana. All you do is to find time kuingia katika social media. That won't help you. Haikusaidi. Na hii fitina mtawacha, na narudia, Abdul Samad amesema, wewe ni kiongozi wa msikiti, umeelezwa hatari iliyoko, but you still find time kwenda kufungua usiku msikiti mlango, msitumie speaker, muswali jamaa. Wataka polisi waingie msikitini, uanze fitina, oh, tumeingiliwa msikitini. Why? Why? Ikiwa ni matibabu, tumeweka. Masipitali, yako. Kuna nchi watu watamani kupimwa. You know, watu wanatoa mapesa kupimwa. Wewe umeletewa vipimo, leo tuko tijara hapo, nimeuliza, paka sahihi, wameanza saa 2 usubuhi watu 7. 7 people. Yet, mushazika watu 6. 30 na wako positive. Maisha hapa na yajua mimi na wewe. Tuaishi pamoja hapa. Nyumba chonki moja hapa. Nyingi. Si wote wanaishi kwenye maflati. Watu wanashare jiko. Watu wanashare mambo mingi katika majumba yao hapa. So kama wewe hujipendi, mpende ule mwenzako. Ama mfanyia naye kupenda. Haturudi haya maneno. Tumekuja kusema leo na hatutayarudia. Mutapimwa, my friend. Take it from me. Na mnanijua mimi nikisema si umuhimu maneno. Mutapimwa. Na kama hamupimwi, tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munao, muambukizane nyinyi wenyewe. Huko ndani. Kupima, mutapimwa. Tusipelekane hivi na hivi. Mtaani zamani nikwambia usinilete. Kama ni kupimwa, mutafanya nini? Mutapimwa. Afadhali mujipeleke wenyewe. So that tutoe wale wagonjwa tuwatibu. Juzi kumetoka watu 30, they were positive, they turned negative, wamerudi katika maisha yao. Tuwakuchukua, tuwakuweka katika matibabu, ukishapona urudi back to your life. Sitaki kusema zaidi hapa, na munielewe tena my friend. Kuna mchezo safari. Sijui kama tumpatana hapa. Mheshimiwa, si tuko pamoja hapa? Watajifanya waelewa, wanaelewa. Kama wajui, watajua safari. Na mujue mimi siko katika political contest.
sahi hakuna kura. Hata kama iko ningefanya uamuzi huu. Na kama umejam bust. Lakini tutakwambia ukweli. Asanteni.